Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibuni ndugu wapendwa wa Mangulunga TV, na hii leo tuende tena masomo mazuri kabisa, masomo ambayo tuleta hapa kwa ajili ya kutoa faida kwa watu katika mfumo ambao wa kunufaishana tu lillahi ta'ala. Ndugu zangu, kwa jina naitwa Dr. Mangorengwa, na ndipo hapa leo kutoa faida kutokana na wale ambao wamezoea kubana uke, kutokana na wale ambao wamezoea kusafisha uke wao, kutokana somo ambalo linatokana na wale ambao wenye kutumia dawa hii kwa ajili ya kubana uke. Ndugu zangu, kuna madhara makubwa sana ambayo kesho na kesho kutwa kuna uwezekano mkubwa sana yatakuja kuwatokea. Kuna madhara makubwa sana yatakuja kuwatokea kutokana na hii dawa ambayo mnaitumia. Na dawa yenyewe dawa gani? Dawa inafahamika kwa jina la shabu. Wengine hutumia ndimu, lakini wengine hutumia asali na kadhalika. Sasa ndugu zangu, hii dawa ambazo mnatumia katika mfumo kwa ajili ya kubana uke ni dawa ambazo ni kweli kuna baadhi ya watu uke wao huwa unabana, lakini katika mfumo ambao kesho na kesho kutwa madhara yake ni makubwa sana tofauti na hiyo faida ambayo mnayoipata. Alright, ni kuombe tu kama bado hujasubscribe usahau kusubscribe katika channel pendwa hii ya Mangulunga TV. Na hii leo tunakotea somo hili kutokana na shabu au asali au ndimu au limao. Ndugu zangu wana Mangulingwa, kumbuka tupo hapa kwa ajili ya faida na wala sio kwa ajili ya hasara. Kwa sababu siku zote hasara ni yenye kuleta madhara na faida ni yenye kuleta mnufaisho ambao ni mkubwa sana. Sasa kwa wale ambao wenye kutumia shabu, wenye kutumia shabu kwa lengo la kubana uke, ndugu zangu tahadharini, kuna kansa ya shingo ya kizazi imeenea sana kwa dada zetu siku hii ya leo. Katika nyakati za leo dada zetu wengi sana wana kansa ya shingo ya kizazi. Katika nyakati za leo dada zetu wengi sana wanasumbula sana PID. Katika kipindi cha sasa hivi dada zetu wengi sana na mazito wengi sana wanasumbuliwa sana masuala ya uzazi. Katika kipindi cha sasa hivi kuna dada zetu wengi sana, ndugu zetu wengi sana, kina mama na dada zetu wanasumbuliwa sana matatizo ya uvimbe katika shingo ya kizazi au katika mfuko wa kizazi au kadhalika. Na kuna wengine wanasumbuliwa sana fungus. Na kuna wengine wanasumbuliwa sana kutoka uchafu katika sehemu za siri. Sasa hala ndugu zangu, sio kile mnachoambiwa mdumbukize katika sehemu ya siri kwa maana kwamba ni tiba. Kuna vingine inawezekana ikawa inakutibia, lakini baada ya muda inavuzidi na kuzidi na kuzidi inakuletea madhara makubwa sana ya kupata kansa katika sehemu ya tupu yako ya mbele, au wale wanatumia katika tupu ya nyuma utaja kupata kansa katika sehemu hiyo ya tupu ya nyuma. Na hizi kesi za kansa PID, masuala ya magonjwa ya ngozi katika sehemu za siri, uvimbe katika shingo ya kizazi, uvimbe katika tumbo la kizazi, nadhani vitu hivi watu wengi sana hasa dada zetu nyenye ni mashuhuda, ni vitu ambavyo vinahoja kasi sana, ni vitu ambavyo vinasumbua sana watu katika sehemu hizo ambazo wanazoathirika kutokana na mfumo wa kutumia hivi vitu. Kama hujawahi kutumia hivi vitu na una maradhi haya, basi ni kadari ya Allah amekujalia. Lakini nazungumza na wale ambao dada zangu wanaotumia shabu, na wengine hufikia mbali huchukua shabu huchanganya na ndimu, alafu baada ya hapo hiyo ndimu na shabu wanaikamulia, anatumia kujisafisha katika sehemu za siri, au anatumia kukamulia katika sehemu ya siri katika tupu ya mbele au ya nyuma. Nina madhumuni ipate mnato, nina madhumuni ipate kubana, nina madhumuni ipate kuwa nzuri. Lakini mazingira anayotumia sawa atatumia, lakini mwisho wa siku kweli kwa kiasi fulani tabana, lakini mwisho wa siku madhara yanayokuja mbele ni makubwa kuliko huko kobana. Ndugu zangu, dada zangu, kiuhalisia tuongee lillahi ta'ala, tuongee ulio kweli halisi. Dada zetu, nyinyi wenyewe ndio ambao mnaojiharibu. Dada zetu, nyinyi wenyewe ndio mnaojiharibu. Mimi siku zote huwa naambia sana watu wanaponifuata katika masomo yangu ya kwamba hakuna mwanaume ambaye ni kibamia. Hakuna, abadan, aslan hakuna. Isipokuwa jamii na mfumo wa sasa tunaoishi ndio inapelekea watu wanakaa ni vibamia. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya mmomonyoko wa maadili kwa dada zetu na kaka zetu. Vijana wa sasa hivi wengi sana
kabla jengea kwenye ndoa kashapitia kwenye zina. Dada zetu wengi sana kabla jengea kwenye ndoa kashapitia kwenye zina. Sasa inafika kipindi ambapo binti huyo ana miaka 15, 16, 17, mingine 14, mingine 20, anaingia katika mapenzi kwa kujamiiana na wanaume tofauti tofauti. Leo akutana na mtu ambaye size ya mguu wa mtoto. Kesho akutana na mtu ambaye size ya muhogo mkubwa. Mtotogo akutana na mtu ambaye size ya tango. Kesho na kesho utapata mtu ambaye size ya karoti. Mtondogo anakuja kupata mume ambaye size ya pilipili. Tena pilipili yenyewe ni sawa sana zile pilipili kichaa. Wembamba wake na ufupi wake au hicho kibamia. Ndipo hapo kauli hile kwamba mwanaume ana kibamia huwa inatokea. Lakini late kama binti angekuwa ni mwenye kujistiri, binti ambaye mwenye kumtii Allah, binti ambaye ni mwenye kujihifadhi tupu zake, akaja kumpata mwanaume ambaye kahifadhi tupu yake, binti huyu ajayekukutana na mwanaume yote zaidi ya mume wake huyu, basi size yake itafiti vile vile, na mwisho wa siku watakuwa na heshimiana, na mwisho wa siku itakuwa masuala kibamia hakuna chochote. Itakuwa ni size ambayo mwanamke anamfit na mwanaume anamfit. Mwisho wa siku maisha yanaenda, na wazee wetu wa zamani walikuwa naishi hivi. Sasa basi, kulingana na maadili kuporomoka, kulingana na mazingira kubadilika, inafika kipindi mwanaume anakuwa mwanamke ambaye si size yake, mwanamke ambaye kashapitiwa na vitu vikubwa, afaenda anaenda yeye kitu kidogo, inakuwa ni mtihani. Ndipo hapo sasa tunaambia watu ambao vijana hao baada kujikuta wameshanga katika mtihani huu, kinatakiwa uwe mbunifu, na mfumo wa ubunifu tunao, tutafuta tutakuelekeza namna ya kufanya kwa wewe ambaye unajihisi mambo yako ni madogo, unataka kumwendea mwanamke ambaye ndo mke wako sasa. Ndo mke wako sasa kashakuwa, ambaye ni mke wako huyu sasa unadumu naye kwa ndoa, utamwacha kwa sababu mambo yako madogo? Hapana, kuna mifumo maalum ya kuitumia ili insha Allah unapotumia tawakkal kwa Allah na kila jambo litakaa vizuri kabisa. Kuna mitindo huru mingi sana ambayo ni ya halali sana, ambayo ni mizuri sana, na kuna mifumo mingi sana mizuri kweli kweli ya kuifanya, lakini wengi katika watu madarasa haya huwa hawafundishwi. Sawa, ukitaka masomo yetu mengine, basi tufuate inbox katika WhatsApp katika namba ya 2017 tutakufundisha. Lakini mwisho wa siku ya kwamba dada zetu mnatumia vitu hivi vinawaletea madhara nyinyi wenyewe. Na hata sisi wanaume mda mwingine tunajikuta tunapata matatizo ya kuziba katika mriji wa mkojo kwa sababu wenu nyinyi dada zetu. Kuna dawa zotengenezwa nyingi sana. Bana dawa hii, mafuta mnato, haya mafuta hivi, mtu anadumbukiza katika sehemu za siri. Mwanamke mwanaume anapoingia kweli anakutana nato, lakini yale mafuta anayafyonza katika sehemu yake ya tupu. Sasa kesho na kesho kutwa mirija ya mkojo utaoje utaziba. Baada ya kuziba ni shauri uchafu umeingia, uchafu ushaingia kutaziba. Baada ya kuziba tokeke ni kitu gani? Baada itabidi mwanaume huyu akapiga bomba. Sawa, sasa madhara yake ni makubwa sana. Dada yangu unaitumia shabu kwa kamulia na ndimu au limao. Nia na madhumuni utumie kubana uke. Usibane uke utakusumbua baadaye. Utapata madhara makubwa sana. Mimi nakutana watu wengi wenye matukio mengi kweli kweli. Sitaji siri za watu, na siri nyingi sana kifuni wangu, lakini naelezea kiuhalisia. Nimekutana na watu wengi ambao wananielezea matatizo dizeni hiyo. Sasa ili somo nilileta mahsusi kwa wale ambao wasiokuwa tatizo hili au ni tatizo hili, wapate kuelewa nini cha kufanya cha kwanza. Kama wewe tatizo hili hauna na una tabia ya kukamulia shabu kuchanganya na limao au ndimu, unakamulia sehemu zako za siri, ni na madhumuni uke ubane au uchi wa kike ubane wa mbele au wa nyuma, ndugu yangu, acha mara moja kufanya hicho kitu. Acha mara moja, kitakusumbua baadaye. Utapata madhara makubwa sana katika siku za usoni. Utapata maumivu makubwa sana katika siku za usoni. Kama hauna matatizo yoyote, usitumie hicho kitu. Sawa, utachumbuka sana kwenye uzazi baadaye. Utaharibu mfumo wote wa sehemu za uzazi. Ndugu zangu, hala. Naongea hivi kwa sababu ni kitu ambacho na evidence nacho sana. Nakutana na maswali mengi sana. Nakutana na watu wengi matatizo dizini hii. Hala, msifanye hicho kitu. Sawa, kama ushajikuta umeshatanuka, hachana hicho kitu. Kuwa mbunifu tu kwenye baadhi ya vitu. Vipi wewe mbunifu? Tufuate tutakufundisha. Sawa, na watu wangu wengi sana walima kufundisha hivyo vitu. Nitakuunganisha nao. Fanya hivi hasa kwa wanaume. Lakini kingine, kuna wengine hutumia asali. Wanapenda sana kuchukua asali, akatumia asali kupaka hele sehemu. Asali katika asali. Asali ni dawa, lakini asali ni dawa kwa sehemu zake ambazo ni dawa.
kuna sehemu zingine haziruhusiwi kuingia chochote kile. Sawa? Kuna sehemu zingine haziruhusiwi kuingia chochote kile. Mfano kuuliza swali moja. Ushasikia chumvi ni dawa. Basi chukua chumvi kilo moja, zisage, tia katika ndoo ya maji, afu tia bichwa lako katika ndoo ya maji, macho yaonekane katika ile chumvi. Unadhani itakuwa dawa itakuwa maumivu? Itakuwa maumivu sana kwa sababu si mahala pake. Sio mahala pake. Asali ni dawa lakini isiingie katika sehemu za siri. Itakusumbua sana katika siku za usoni. Mwanzoni itakuletea mrejesho wa uongo. Utatumia dawa itabana. Utatumia dawa itakaa vizuri. Utazoea. Itafika kipindi ushaizoea sana kutumia shabu, kutumia chumvi ya mawe, kutumia shabu, kutumia limao au ndimu na kamoria. Unabana, unaenda kutumika tena, inachia, unabana tena, unatumia unabana tena. Mwisho wa siku itafika kipindi sasa ili dawa unavyozidi kuitumia, kumbuka inatibu, lakini kumbuka madhara yake ni makubwa sana. Itafika kipindi ishakuwa nyingi, itakuletea madhara kiachia miachia. Na magonjwa yametokea, na kupona itakuwa ni mtihani kweli kweli. Na tiba nzuri sana ya kansa ni kukata. Sasa jiulize, usharibu kizazi chako cha ndani. Usharibu sima kwa ndani, utakata vipi ndani? Nadhani mlewa vizuri. Kwa hiyo faida naeleza katika somo hili, tupeane nasaha. Kuna nasaha zingine huwa tuambizane ukweli. Kuna nyakati za kuambiana ukweli, kuna nyakati za kutibiana, kuna nyakati za kuambiana ukweli. Sasa leo nimekuja kuambiana ukweli. Wale wote wenye kutumia asali au kutumia dawa za kudumbukiza katika sehemu za siri kwa ajili ya kubana uke, mchukue tahadhari. Kama mezoea dada yangu, itakusumbua sana. Kama mezoea siku za usoni, utapata matatizo makubwa sana. Asa kwa ajili ya afya yako na kupata hatari hii kwa ajili ya afya yako, usitumie shabu kwa kumulia na ndimu na kutia sehemu zako za siri. Usitumie asali kwa kutumia sehemu zako za siri. Na kama kuna dawa anapewa kupaka paka sehemu za ndani ya sehemu ya ndani ya uke, usitumie dada yangu. Wengine utumia vipipi kudumbukiza. Usitumie dada yangu. Vipipi au vinajulikana kwa jina la rock sugar ni vibaya sana kuvitumia sehemu za siri. Msitumie, vina madhara makubwa sana. Nimetenga muda huu naelezea hivi kupeana tahadhari. Hizi ni nasaha za Dr. Manguringwa. Msitumie dada zangu, msitumie. Halahala msitumie. Narudia tena, msitumie. Kama umetumia imebana, basi acha. Kwa sababu ukitumia, ukatumia, matokeo yake ni kwamba madhara yatakuja, yatatokea baadaye. Kwa nini? Kwa sababu unavotumia, kuna particle ambazo huwa zinabakia katika ile sehemu. Zinavozidi kurundikana, mwisho wa siku ndio madhara yanakuja yanatokea. Sasa hii ni tahadhari nimeleta ndugu zangu, msipende kutumia dawa za kubana uke kwa sababu madhara yake ni makubwa sana. Madhara yake ni mabaya sana. Mtaja kupata kansa, mtaja kupata maradhi ya sehemu za siri, mtaja kupata matatizo ya miwasho katika sehemu za siri, mtaja kupata tatizo la kutoka harufu mbaya katika sehemu za siri, mtaja kupata tatizo la uvimbe katika njia ya uzazi, na mtaja kupata matatizo mengine mengi sana ya uzazi. Ndugu yangu, kama bado ya subscribe, usahau kusubscribe. Hii ni faida nimeleta kwenu nyinyi wana Mangulingwa. Nina madhumuni tupate kufahamishana, tupia ni faida katika sehemu hizi za tiba za siri na Mangulingwa TV. Kama bado ya subscribe na wewe sema Mangulingwa TV, subscribe. Hapo kuna masomo mengi sana yapo mbele tunayaleta, na kuna masomo mengi sana tushareza nyuma tumeshaleta. Kwa hiyo subscribe, pitia masomo yetu upate faida nyingi zaidi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.